ningependa kusema machache kwa Kiswahili. Kwanza tumetoa taarifa mrefu juu ya hali ya taifa letu vilivyo siku ya leo. Tumesema kuna huzuni katika taifa letu. Wakenya wengi wanasikia ugumu. Gharama ya maisha imepanda. Wiki mbili iliyopita sisi tulitoa taarifa, tukampatia Bwana Ruto na serikali yake ilani ya kwamba tungependa kuona baada ya siku 14 gharama ya maisha ikiteremka chini, bei ya bidhaa muhimu ikiteremka chini. Tukasema vile vile tumemwambia jamaa asimamishe kuteuliwa kwa wanachama wa tume ya uchaguzi kabla watu wajashauriana. Tatu, tukasema tungependa ile nyungu pale ambayo matokeo ya kura ilipelekwa ifunguliwe ili fanyiwe ukaguzi ijuli ukweli ijulikane. Wiki mbili imepita na jamaa hawajafanya chochote. Wamekita na wamekaa ngumu, wamekafanya chochote. Kwa hivyo tumesema wakati sasa imepita. Kwa hivyo tumesema kuanzia siku ya leo tunaanza sasa kipindi kipya ya ukombozi. Tunaweza kufanya mgomo, wanaweza vile vile kukaa pamoja na vile vile kupeleka kumbukumbu kwa shirika zote. Haya yote yanakubaliwa na sheria yetu. Katiba letu vile vile nasema ati uwezo katika Jamhuri ya Kenya iko mikononi ya wananchi wa Kenya. Wananchi wanaweza kutumia hiyo uwezo wao wenyewe ambao wao wenyewe wamechagua. Sasa kwa sababu Bwana Ruto amejaribu kununua viongozi wengine na vile vile amejaribu kununua mahakama, sasa ni saa ya Wakenya kutumia hiyo uwezo na nguvu kupitia hiyo fungu ya katiba yao mikononi mwao ili waweze kuleta mabadiliko. Na tumesema hiyo ndio sisi tutafuata. Wakenya kuanzia leo watagoma, watafanya maandamano, wataungana pamoja kwa njia ya kutetea mabadiliko katika taifa letu. Na haya yote yatakuwa ni njia ya halali. Watu wataweza kumgoma na kufanya maandamano. Wengine wanaweza kwenda kwa vituo vya serikali, wanaweza kwenda hata kwa zile nyumba ya serikali. Ni nyumba ya taifa ya wananchi. Wanaweza vile vile kuungana pamoja na kukaa pamoja na kugoma. Wanaweza kugoma wasiende kwa kazi vile wanavyotaka. Wanaweza kufanya maandamano. Wanaweza kufanya maandamano kokote pale wao wako. Kazi ya serikali na ya polisi ni kulinda wananchi wakifanya hayo. Mradi tu polisi wajue ya kwamba wananchi watafanya maandamano, kazi yao ni kulinda wananchi, sio kunyanyasa wananchi. Na sisi vile vile tumesema hatuna uoga wowote, hatuwezi kutishwa na mtu yeyote. Tutalinda sheria na katiba ya taifa letu dhidi ya wale ambaye walikuwa wamewekwa pale kwa njia ya kibandia. Tuna hakika ya kwamba Ruto na wenzake hawakushinda uchaguzi katika taifa letu. Sisi kama wanaazimio tunajua matokeo ya uchaguzi. Sasa kwa sababu jamaa wamekataa ukaguzi wa nyungu ile pale matokeo yalipelekwa, wa Kenya wana uwezo na sasa watatumia hiyo uwezo kufanya yale ambayo wanataka. Kwa hivyo tunasema kazi imeanza leo. Wakenya sasa wako tayari na wamepewa fursa ya kufanya yale yote ambayo nimesimetaja. Alafu mwisho tumesema ati tuko na dira na tarehe 20
ya mwezi huu wa Machi. Tuheshini mwezi huu wa Machi wa Kenya ambao wanafuata Azimio na hii chama ya kulinda demokrasia katika taifa letu watakuja Nairobi. Ni siku ya Nairobi. Watakuja Nairobi na kutakuwa na maandamano makubwa hapa katika taifa la Shimuja Nairobi kutaka serikali ambaye itaweza kulinda haki yao na sheria zao na kuhakikisha kwamba Wakenya wote wanapata yale ambayo wanataka. Kuhakikisha kwamba gharama ya maisha itarudi chini. Wakenya ambao ni wagonjwa wataweza kupata matibabu kwa njia sawa sawa. Vile vile wale watoto wetu ambao wanataka kusoma watapata fursa ya kusoma vile tuliwaahidia. Nimesema vile vile wale ambao wanatafuta kazi watapata kazi. Wale wa mama ambao ni wajane hawana mabwana na wana watoto watapata msaada kwa serikali. Wale maskini tuliwaahidi ati watapata 6,000 hiyo vile vile itakweku kwa hiyo tunasaidiwa sisi zote kama wanaazimio tunasimama imara pamoja. Nimeleta vile vile salamu kwa Wakenya wote kutoka kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Sisi hatutaki kuona kama Wakenya wanateseka wako chaguliwa kwa njia halali. Sasa kwa hivyo haya yote tumesema Azimio yuko mbele. Sasa movement for defense of democracy inaanza kufanya kazi kwa siku ya leo. Asanteni sana.